sequences bado uko na kuna phone sequences sawa. Tumepigwa mob lakini bro tunakaza. Nataka uniambie ile siku mlienda kuiba mkapigwa mob, nini ilifanyika hiyo siku? Ai, sasa kuna denge yetu kutoka hapa CBD hapa taona nduru. Mimi na Murio wangu. Endo dere. Na mimi ndo striker. Wewe ndo striker? Striker ni? Ndio naziua. Endo dere. Yeah, kiana ni sharundo ile. Karibu nayo. Kama venye tii yako imecheka hivyo. Sha. Ningine, sha. Sasa kuna denge yetu tumeitoa. Tumetoa ya kwanza, tumetoa ya pili. Kati ndenye moja. Tumetoa ya kwanza, tukatoa ya pili. Sawa. Kumbe tumeso. Tumesomwa, tunarara, tuko wapi? Tuko CBD. CBD unajua CBD ni kuzunguka tu. Mnazunguka tu, mkipatana nao mnaua. Kumbe tumesomwa na watu wa nduzi. Stage. Asha tuwamenyee hapo jana. Asha waona. Kitu mungu wa kifa ya kwanza. Mungu wa kifa ya pili. Tumeenda kuwa kifa ya tatu karibu na watu wa nduzi. Eh? Kidogo, dere akajifogoda. Vipi bro? Uko fiti? Niko bie. Hey. Kuna vile sasa zile kabla tulikuwa tunajieka ma mics. Ulikuwa unasema msa sione mrasta afanye nini? Deadly style. Mda sione rasta abuye, ati abuye ogope. Deadly style. Rasta man. Rasta man. Hey. Hebu ujitambulishe kwa wasio unaitwa nani? Mimi. Niko majina. Kwa majina yenye, jina yangu ya ID. Kwani kuna majina ngapi kwanza hata kabla tuanze? Unasema jina yangu. Unajua kuna jina ya mtaa. Bado kuna ile jina yenye ilipotanga na Mokoro kidhani. Na kuna bado kuna ile jina unajua siki venye wewe unanitaja, venye yule mtu mwingine ananita. Kweli. Majina ni mingi lakini jina yangu ya ID. Mimi naitwa James Onyango. James Onyango. Na jina ya mtaa. Jina ya mtaa. Munga. Munga. Munga, kuna huyu jamaa wa Kardinali kutoka Munga, unamjua? Munga mjinga, mtagua mbaya. Yaani Munga huo man. Munga wake nikisikia. Huko kameua mavazi sana. Ule ni Munga mjinga. Umezaliwa wapi? Mimi. Nimezaliwa huku Beto nimezaliwa. Huko ni wapi? Madhare. Madhare. Madhare kuna area 4A, 4B, 1, sijui area 1. Ni wapi? Niko kwa Madhare 4A. Madhare 4A. Which year? 202. Oh. Home ulikuwa ngapi? Home. Ungo tuko watano. Watano? Kwa namba ngapi? Nina katikati. Katikati. Number 2. Oh, number 3. Katikati ni 3. 1 mpaka 5 katikati ni 3. Hesabu za zingine unisumbua ndugu yangu. Tuwezi kwa katikati na bado huwezi kwa katikati. Korada. Sawa sawa. Number 3. Sawa sawa. Mimi life story yangu. Pande ya mzae. Nimzae jo. Nimzae nataka niko mles sana. Sawa. Nimzae wale dika niko tuko na 2 years. Aldedi. Kani ko 2 years. Design hivi miaka zote jo. Mimi sikuma na moko. Mkoro wangu na mwaka nishughulikia hivi miaka zote hadi sasa hivi. Mkoro alikuwa anafanya wira gani? Mkoro wangu tu ni mkoro wa mama. Hivi shughuli tu. Mkoro wangu anaangalia shughuli yenyewe. Yeye ni sema yeye ni mtu warani. Yeye ni mtu wa vibarua, Ferada. Oh, kwenda huko maisilia ma. Hizo tu kufulia mtu. Hizo ndio shughuli yani. Yaani ile shughuli yenye tu mmoja anafanya ni vibarua, kibarua. Hajapanda mimi ni sababu ya kibarua na rada. So shule ukaenda? Mimi. Nimesoma hapa kwa Edumari Primary School. Primary hadi class 8 nikamaliza. Kwa shule mkoro wangu hapa mzee kudeli unaja 2 years bado. Si ati 2 years mbele na shule. Bidha ni nasemaje mimi eh? Ni mzae alidedi kafianza chuo. Sawa. Na ni hapa tu hii bado uko mdogo. Napiga hesabu eh? Mimi niko mtoto wata. Na nimeonyesha tulikuwa watoto wata. Ndio watano sawa. Design kama mimi nilikuwa watatu eh? Na mzee alidedi hadi mbona anza shule. Hivyo miaka mbili ndo nidedikani juu alidedikani kwa na miaka mbili. Hivyo miaka mbili kumaanisha kuna wawili walitoke. Kuna wawili walizaliwa nyuma ya after mimi kuzali. Sawa. Kuna wawili walizaliwa na wawili walizaliwa walikaa 2 years mzaka dead. Sawa. Bila mimi chuo nimekora mimi nipeleka chuo. So ulisomea shule gani? Nimesomea hapa Edumari. Edumari. Edumari Primary School. Unajua hii madhara yafu inajulikana mbaya sana. Hapo ndo nimesomea. Alafu najia pia ni public school. Kwa kupenye mkora na garamia ni tuseme Uni na Kero na Kiraji. Uni tuna Kiroma?
juma tulika public na hizi mateo hizi mateo teo hivi sinaja public pia fukuti sikuangi nyingi ka private hivi mimi alafu bado tena mimi pande ya chuo mimi sikuwa fala mimi nilikuwa chopi hadi sasa nikakuletea report book yangu bda nasema mimi nilikuwa chopi chuo sawa na mimi nimekuwa kama nifanye ndio chuo nimeanda nayo ndio nilimaliza nayo mimi mkoro wangu alikuwa na doa ti yani pale kwa mashule ni lenye nilianza nayo ndio nilienda nayo hadi class 8 hiyo ni Raima sawa so class 8 ukapata marks ngapi mimi 3:48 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
county huko, ilikuwa ni board. Kwenda huko nikasoma miaka moja. Sawa, form 1 yote nikasoma bila kufungua. Kwa sababu nilipia school fees wakanipa. Walikuwa na makinika. Walikuwa nalipa ilikuwa hadi school vichuo. Ada ilikuwa ni safi na nasoma bila stress. Kila kitu iko sawa. Kwenda ya kufukuzwa hakuna. Chakula iko sawa. Nikaenda shule napigiwa shopping. Napatiwa pocket money. Sawa. Hiyo ni form 1. Kuingia form 2. Si nimeenda term 1. Si kidogo minyapa nilipia school fees. Nakaanza mambo mingi. Sijui mimi nikiwa area nakula jaba. Sijui nikiwa area tinakula nakula sijui bangi. Enyewe jaba nilikuwa nakula, bangi nilikuwa navuta. Lakini nilikuwa navuta kama niko holiday chuo, kama ni masiku za chuo ni chuo. Holiday ndo labda nipate navuta tire hivi nakula ja. Lakini chuo naenda chuo. Kipo mtu kufika tab 2. Mimi nimetoka naenda chuo. Mimi naenda chuo, nimefika chuo kwa mlango. Ile yenye wanataka results. Wanataka? Si results nilikuwa nataka ile ni ya bank. Chuo yetu walikuwa wanalipa school fees. Na hiyo ni ya bank, sawa. Kisha tukawa gate tunapea wana confirm niingia chuo. Niingia dare. Sasa hiyo tab 2 nikiwa form 2. Simi nenda chuu, finisha kwa mlango ya chuu. Finisha nenda kulete waza wapi bank slip. Tuwane school fees ata mtu kwa imelipa ndo ingie. Tulazima, sawa. Haifimi najua mi ni mtoto wana nina nina nina. Jisiku wa peke yangu wati nilipeleka peke yangu ndogo maandu. Tuluwa katibu mtu tatu. Sinapena namba yake. Simi inapigwa. Alo, kuna kijana yako amefika hapa kwa gate. Shida ni gani, hujatuma pesa, anapia tuzimu ingiza bila pesa. Kwani rada, kuma nikulizwa hivu, akaanza kubonga mbaya. Ati huo kijana hapana, sitaki mambo yake, sijui nini. Kama tuwa tu mambo mi, akiwa yeye anakula jaba, sijui nini, akaanza kula tu mambo mingi. Na mbodo ya things, hata kani kwa nakula jaba, bado kwa na perform. Design yeye, angiangala tu venye mi na perform. Hiyo kula jaba mi, hiyo ni time yangu ya holiday. Mimi kwa mtu anatumia hizo vitu. Lakini mimi nikifika chuo, mimi naingia chuo na daro na perform. Haya kitumwa results. Yeye anaona yeye iko sawa. Like form 1 ulipata mini grade gani? Form 1 term 1. Form 1 term 1 nilipata A. Term 2 nikapata A. Term 3 nikapata B. Na si kuchocha unanichocha? Mimi hivi kwana kuchocha maana. Yaani kitu hiko. Habi hadi saa hii naweza kuletea uone. Utanitumia screenshot, utanipiga hizo vitu uko na simu hapo. Mimi niko na simu. Utanipiga mapicha? Utanipiga hizo ma results nitakupigia. Then unitumie. Mimi chuo nilikuwa chopi mbaya. Mimi nalo wale machopi wenyewe, kingia daru. Wanasugua. Lakini pande ya kalamu, niko sawa. Naweza kuwa na wewe hivi daro. Napiga story nini tunasugua nini. Lakini pande ya teo
na perform. Sio na dawa chupi kama una rada. Eh na rada. Wala kusumbua wala nakaa nyuma lakini. Hata mimi nilikuwa gaivu. Kwanza mimi nilikuwa nyuma kiti najitaga jobless corner. Jobless corner kwa kona huko. Masaya ni nume utavizima. Sasa hiyo form bado nilikuwa kampeni hiyo ni form tu tamtu ndio maana pigiwa tenje. Hadi hiyo form 1 tam 1 nini form 2 tam 1 nilipata ng B plus. Sawa. Ndio tukarudi ma area, na sasa turudi shule maana ndipenda mambo mimi. Nilipata ng B plus. Oh man. Nilipigiwa tenje kana mambo mingi. Ikabaki huu awasi wa chuo anaonyeshaje? Wewe fanya aje? Waenda daro, wekesho takuja tukutoe, umpigie timu aongee mwongee na hivi zini kama mtaelewana, tujue venye inaku. Alikuwa ni sponsor wako? Ni sponsor, alikuwa mwenye, ameniorganize na sport, Divine. Oh. Kati yena natuwa doa yake, yeye alikuwa ni, yena nanishikanisha na sport, sawa? Divine sponsor, anitumi do direct. Oh, anamtumia yeye? Ni yeye anatumia. Yeye ndo mimi kitu nataka mimi namwambi, lakini sasa yeye ndio ana final decision, sawa? Oh. Anaambia sponsor, sponsor anatuma do. Mimi ananilete. Anakuwa na kule kitu kama hiyo. Alipata. Sasa vinyo nenda mambo mengi, the next day nilifika. Nikatolewa daro. Nikaonyeshwa. Enda kwa office. Nikaenda. Nikapatiwa sasa simu vizuri na ngene yetu elewane. Nishukua kumpigia tu simu. Akashika kasikia sauti yangu. Akaanza kunikemea kwa simu. Ati sijui nini mara taki mambo yako na sikio na kulakula tu Java area nini. Ndio kusikia maneno ya watu, sijui nini, washukua vitu za watu, masimu hivi. Na hizo ni vitu zenyari mimi kwa nafa. Mimi kitu kana doing. Mimi kwa nayo vitu kama matire na niko kuja. Yaani venye najawa sasa pia kinaanga kijana anakula jaba na anavuta matire. Naona kijana ni nyani. Si sponsor wangu jo ama akaleta mambo mingi, bwana akaleta mambo mingi, akataka kunisikia. Akaanza kunitusi hadi. Baadaye anaanza kuniletea za. Wewe si wewe unajifanya mjanja fanya unaweza kula miraa, enda kwa yule mama yako. Ninajiwezi. Akulipie shule. Sawa. Nikaendelea. Hadi nikamlilia kwa simu hadi nikatoa machozi nikalia. Nikamwambia mimi simu. Akatuma dai mambo yangu. Sawa. Kalio kijana kidai. Wale walimu pia wakajaribu kumsikiza. Akaanza kuleta kelele. Hadi kabaki wale mwaka ninyeshaje, fanya aje. Waenda daro. Kawi kimoja. Napigia mtu tena tumuulize kama rada ni gani venye anaamu. Mimi nikaenda tu daro, hiyo wiki moja ikaisha. Sitena nikaitwa. Nilikuwa na kabodo pesa za school fees na pia sasa hapo na sijalipa pesa. Hata wanisaidia ati mimi nikaange tu na sijalipa do. Kwani mimi nani? Si nikaitwa. Sio maana kapigwa tena tenje. Akalia yeye hivi hataki. Nikafukuzwa. Sawa? Nikafukuzwa chuo. Hiyo masaa chuo iko yugi. Na mimi siwa yugi. Niko tu sio yugi. Niko tu ni asembe. Na asembe yuko Siaya na uyugi siko Oma. Ni faa. Nipige hesabu. Ni faa sana. Nikachujwa. Sasa nigeenda wapi? Sina marela hizo area. Huko si kwanza ni uyugi, huko si ni Homa Bay County. Uyugi Homa Bay County. Uyugi. Na mimi wa asembe Siaya County. Si nikachujwa chu. Si nimetoka hii. Si ni misa nipige tu mara ondi. Jua diyo dee. Sikuwa na fair. Sina pocket money. Juu man. Anafanya natumia hizo vitu zote. Adei mambo ya. Mkoro wangu nikimpigia. Pia jo. Nikama atakadi kulia. Adi nabaki sasa yutenje simpigi. Hata mimi jo venye naamu. Sini natu hapo yugi. Mara ondi. Jio masa nimefukuzwa chuo. Ni yugi hapo tu mara ondi. Kifika masa ingine. Mina udi chuo kutima hao mawo. Ma watchman ikifika 6 jioni hivi narudi kwa ma watchman na hiyo 6 nikirudi wewe niambia niende hakuna penye nenda kulala. Sawa, wananiachilia na ingi. Sawa, sasa ile sikia ine kufukuzwa hivyo nikiendanga nikirudi sikia ine ai mimi nipigia ndugu yangu mbigi nikamwonyesha rada ni gani akaona da hivi na kuna mambo mingi. Wewe ndumie fare mimi nikuje Nairobi kujue kama nela maintain mnipeleke hapa hata ka day school. Mimi ningi day school. Sawa. Nisoo miko day school yenyewe. Man anataka nikaba nimpigie magoti na nilipie school fees.
na yeye mimi nilikuwa CHOP. Yeye naye kazi yake ilikuwa tu kutumia ile man results peke yake. Ni result anatuma. Yenyewe CHOP, yenyewe sponsor na yeye mimi na perform. Mimi silalisha tunapata ma F, ma E. Mimi na perform. Yeye ilikuwa kazi yake ilikuwa tu ni kutuma results. Na doi na tu. Even hivi mambo mingi zenye alikuwa nazo. Ilikuwa tu nikuta kusolve haraka sana. Nikuniita na kusolve hiyo mambo haraka. Si ari analeteza kuleta. Saa. Simi nikatumwa doi na bro yangu. Ai. Adina Nairobi. Sika Nairobi. Nimekaa mwezi moja mwezi mbili. Mkoro wangu akajaribu kupigia ule man. Kashiki simu ya mama yangu. Adi mama yangu ikabaki sasa. Anaenda kudresiwa mani yeye peke yake sa mama yangu. Mama yangu kwende ule man. Ule man. Adi mkoro wangu kulia. Mkoro wangu adi alilia hivi mbele ule man. Ule man akajaribu kulia. Anitaki. Mimi anitaki. Sawa. Na kwa mani kusoma, mama yangu anishughuliki. Nataki story yangu. Kujia mkoro wangu, mkoro wangu kujia kani explainia, hadi vinyo alimulilia, akata kusikia, sawa. Ikabaki, wewe kijana yangu, wewe tulia tulia, mtafutie desu, kinata kama ni hapa sentuta, sinikaka 1 month, 2 months, 3 months, hati bado mkoro wangu wana ujanja, mechwe kwa sinafuma nangu piwa na songa tumbe, sinikaka 1 year, mkoro wangu bado wana do. Na wasini nilikuwa na wana song. Washa fika form 3. Nibado nimelalisha hapa tijisina sikuji nishaka 1 year. Kwa mwangu ataka ni anta kati ya pia 1 year mbalo tena nipeleke shule tena ni anze. Form 2. Na wenye nilikuwa na washa enda form 3. Ai. Fika baki yo chuo ndo tunapiga kichu. Leo chuo misidai. Sawa. Hapta kwa chatu chuo. Hei. Kata unyani kwa ini mbili ya vizuri. Acha venye ule mwana likuwa nasema. Hati venye mimi nilikuwa nakula jaba nini. Hapo ndio nani kaniingilia. Hapo kwa cha chuu. Ai. Mkoro wangu ndio pale vita kima mkoro wangu mimi kijana wakati kati. Bado mkoro wangu hakuna watu yule analisha. Kuna dhani yao ndani ange kuange nini. Angewezana na hiyo gharama kweli. Angewezana. Sikabaki mimi natafuta dove venye najua. Ndio maisha yangu yanaele sawa. Mkoro wangu atagenda alisha wale manduku zangu wawili. Unyani sasa kaniingilia sasa unyani ya area. Kuchapa matenje hakuna kulala. Nataka unipeleke siku ya kwanza. Vile sasa uliingia kwa hii gang. Hii gang uliingiaje ndio uanze wakufundishe kwanza kupinji mafonza wase. Hai. Miezi mbili kwa tulinga tu maeria. Sinanga uradi. Mamorio wangu juu sato ni jaba hapo kwanza. Watu wanazoza. Mimi niko tu area ati nimetulia tu ati sinanga uradi. Nimekaa tu hakuna pia mawera, chuo niliacha. Hakuna mtu kunalilia. Sawa. Ai. Labda siku nyingine mori wangu anaonyeshaje? Munga. Una uradi? Ndio hivi. Sinikana naye hapa Juja. Juja. Mlitoka naye huko Madare? Mlitoka naye huko Madare. Mori wangu wa huko. Wa huko. Huko. Mimi nakwambia mwenye alinionyesha unyani ni mori wangu wa huko. Sawa. Na alibaki ingali dedingi jo. Mkaenda naye. Alibaki. Kwa hiyo sini ya kwanza hiyo? Sio sini ya kwanza. Alikuja ngali dedingi, ngali dedingi last year. Hiyo sini ya kwanza. Situmingi hapo Juja. Ai. Acha ni pelea kwa stage ya magari. Sawa. Hapo Juja tu. Hapa tu Juja. Pala pale shell, hapo shell hapo hivyo hapo. Ndio kuna kaka stage hapo. Kwa stage hapo. Acha misha, acha ni peleka hapo na yeye ilikuwa ni give ya kwanza. Masa ya jamu. Alafu masa gari imeshona, watu wametoka Wera. Sinajua kuna leo yenye kisha toka Wera hapo kwa gari wako na masimu zao, kwa vio amelalishwa hajafunga kio, mtu ako na simu hapo na scroll. Simu acha ni peleka hapo rotejo hapo Juja. Kini kuna yeye tu, tunasoma tu rada hapo shell. Kidogo. Anaonyeshaje mbele tenje kwa dirisha. Sawa. Akanionyesha hiyo leo aina aniumi. Naenda na uma. Sawa. Kitu kapo kwa stage gari kapuja. Mlikuwa na senke? Mlikuwa na senke gani? Food farm. Food farm. Ai, hapo. Hapo shell, food farm, sawa. Si niko na tenje kapita kaiona na kulikuwa na jam. Hiyo saa moja. Ya saa moja gari zimeshikana watu wengi wanatoka Wera. Si akaona tenje. Onyesha ile kifaa. Sawa.
aya kwa nisa hii inakutolea. Eh anapanga ule mlio wangu eh. Uwe na kama mchapa tenje. Eh ameingia chaka ndushia. Ni nani safi? Tafisha. Ana chapa kama mikurushia. Tunajana na ichapa. Akanirushi. Mimi nikatoka raba nayo. Sasa hivi sana kuja nyumbangu kama nimepiga raba sawa. Sasa ni raba kengeingia naye. Sasa hiyo ndio anashughulia kwanza. Eh uona hivi. Jodi ndio tuatundwa ngatenje gani? Eh Samsung moja jinga. Ndio ana yeye. Samsung moja jinga. Eh? Buda. Tulihesabiwa. Eh? Nikashika do ya unyani. Eh? Nikaona kumbe ati unyani uko na do. Eh? Ndio ati rahisi tu hivyo. Eh? Ai. Ila do unyani ndio ikuwe kazi. Ulihesabiwa ngapi? Eh? Mlihesabiwa ngapi? Ndio. Kanipiga buda watano, akula dawa watano. Hiyo ni shughuli ya kwanza. Ai, mimi kuona hivi, yani iko na do hiyo design. Ai. Kilabu ya dumea huko ndani, huko sana. Sasa ni kututa. Hadi tukakuja tukaanza kwenda na ndugu. Tukakuja tukaanza kuona ya dini unyani ya area, unyani ya ina do. Ikabaki nini? Na ndugu sasa tunaoendea kwenye kuna pesa. Tunaenda na uboi wako. Na uboi wako. Ai, jana mimi sasa nilikuja nikaanza unyani ile design kwa naume na mimi niingiza unyani ni fala. Mbona uko naona ni fala? Eh? Kwani uko naona yeye? Nilikuwa nishaona jana mimi ndo najua. Alishaniingiza mimi niko na eh. Kumbe unyani hii ndo rada. Ai. Ila bado sasa ndio kuanyana design na kumbeba ndogo. Hadi sana anaanza kumuonyesha venye ajui kukuona venye mimi najua. Ai. Sasa ni kukuona kukuona. Hadi mimi sasa mwenye ninanga kukuona. Mimi sasa sikuwa naingana na yeye. Sasa ni kupona tu. Kupona. Hadi na manduzi, tunaenda hadi Juja. Tunaenda hadi KU. Tunapona yana huko tunarudi. Duzi, tunaingia hadi CBD tao. Kupona. Na bado si ati ukienda kupona bado ati kuna venye ati unaponanga tu ati kuna consequences. Bado kupona kuna consequences. Sawa. Tumepigwa mob lakini bado tunakaza. Nataka uniambie ile siku mlienda kuiba mkapigwa mob. Nini ilifanyika hiyo siku? Ai, sasa kuna dengi yetu kutoka CBD hapa tao na nduru. Mimi na mlio wangu. Ndio dere. Na mimi ndio striker. Wewe ndio striker? Striker ni? Ndio na viua. Ndio dere. Yeah, kiano ni rundo ile. Karibu nayo. Kama venye dia yako imecheka hivyo. Sha. Lingine, sha. Sasa kuna dengi yetu umeitoa. Tumetoa ya kwanza, tumetoa ya pili. Kati ndenye moja, tumetoa ya kwanza, tukatoa ya pili. Sawa. Kumbe tumesomwa. Tuna rada tuko wapi? Tuko CBD. CBD unaja CBD ni kuzunguka tu. Unazunguka tu ukipatana nao mnaua. Kumbe tumesomwa na watu wa nduzi. Stage. Acha tuone yeye hapo jana. Acha waone. Kitu mmoja kwa ya kwanza. Mmoja kwa ya pili. Tumeenda kuua kwa ya tatu karibu na watu wa nduzi. Eh? Kidogo. Dere akajifogoda. Akadu. Akadunda. Na sio lazima sababu gani kwa sababu wana shatu somo. Sasa tumemwambia tunapona. Eh, sina sisi. Juu hiyo day nimeenda kutoa tenje, tenje nikaata, dere akadumbisha ndu. Pala mimi alikuwa na tenje, akaanza kuugu. Na bado wasi wa ndugu walikuwa mae, na kwa shatu somo mimi tunaugu. Tunapona hapo. Kipala kwa kuguda tu hivi, au tunataka kuja. Sasa hapo. Kasimamu, tukashanduzi nyuma, mina wewe manu wangu. Tukaenda kutoka raba, kutoka bambu. Sasa kubitika hapo tao. Na kwamba hiyo siku tulibitikwa. Eh? Mliona wao? Tuliona wao na wao anawasi wa nduzi hawa radhi. Walituona wao. Wao man, wao. Jana alitoa rani. Manjenge. Ile nje tukadi chini, tushapigwa hadi washanga kuleta taila tuandae kukuchoma. Eh? Si box ya manjenge na kitako kando. Na jadu polisi pia akiwa hivi ana mob mahali na atulie lazima atakuja. Kufika hapo. Eh, anapata watu wanduzi wanatupiga bila shana tatai tai ndio shana tatai mafuta. Hiyo mafuta yetu ya nduzi hiyo. Ilikuwa tishomo nani ya nduzi. Kimazingira katokea. Mazingira kutokea. Ai, kwanza mama pale ndio anatupiga. Akambua watu ni mazingira katuchukua. Hivyo mtujiepuka kifo. Mkapeleka police station. Eh. Na nduzi yenyu? Eh? Na nduzi? Ay, nduzi si ilichomo. Nduzi ilichomo. Nduzi mlikuwa mnaenda nayo kwa sini, ilikuwa ni nduzi mnakomboa ama ilikuwa ni nduzi mnafanya aje? Komboa gani? Nduzi za loan. Eh? Si nduzi za loan. Nduzi ya loan. Tunaenda tunachukua nduzi ya loan.
Sawa. Hebu ni explain ni. Macheki. Via loan. Unachukua via loan. Unajaribu kuna 10,000 unapoa via loan, 10,000. Mkiwa na 10,000, unapatiwa via loan, mnaelewana, ni sahi nduzi. Nalipiwa punch day. Daily. Punch daily. Loan, sawa. Sasa hii ndio loan. Tunaenda tunachukua via loan, tunakuja tunaponana nayo maybe wasee nayo sawa hadi kibaki rani ibaki si ni alone kwanza tulipia hadi ndio hadi kulipa punch day hadi so hebu niambie mkachukuliwa mkaenda police station kuliko kukaendeleaje police station kapelekwa police station wakafuta tatu kapelekwa koti kapelekwa inda inda tukamini kaka mwezi tatu nikatoka mino manu wangu mlichajua nini Mlikuwa charged na nini? Robbery. Oh. Mada kuja kukuona? Lazima. Lazima mada angeniona. Kwanza mada hadi kuja inda. Mada alikuja kama bado niko stay nje. Kaniona. Nani alimfikishia ripoti? Wewe ndio ulimpigia simu? Mimi nilimpigia simu. Lazima angepata tu ripoti. Jumuika ni bwana anajulikana area. Mimi sikumpigia tenje. Kuna tu mwenye alikuja akamwonyesha. Leo mtoto wako alikuwa uliokota. Hivyo tu. Akaenda kwa stage nje akanipata na hakuwa na uwezo kunitoa. Ikabaki mimi naenda inda. Inda nikasukuma mwezi tatu. Nikatoka. Ulitokaje? Ulitokaje inda na mlikulikana? Ulitokaje inda? Inda. Inda mimi niko sirili kwa inda na umri wangu. Si ndio? Nishapiga mwezi ya kwanza, mwezi ya pili, mwezi ya tatu. Umri wangu unja kutolewa. Na familia yake ni familia iko na do. Ya kani nataka nitetea mimi nikatoka na yeye. Ni kesi gani ilifikia gamada mara ya kwanza ndakajua gawe ni mwizi. Ni nini ilifanyika? Mara ya kwanza na mkoronga zange mimi ni nyani. Ndio ndokaanza unyani, Wewe ndio kupona mbali. Kuna kuna ngatu area. Sawa. Na kuna sawa kwa ngani kipona anamwambi. Wao kuna pinji tu mtaka kwanza. Area tu. Ona unyani wewe ndio unyani na umba na mbali. Unyani ndo na area. Sawa, mimi nilikuwa nikipita mahali na mbele ni nyani. Hadi sasa hivi nyenaka hapa hivi. Siko naweza kukaa hapa mimi tena nimekaa. Na amani na freedom. Ndaki niona tu akona tuwa siwasi. Sawa. Hadi mkoro wangu kapeleko na riba benye mimi ni nyani, mimi na shukuna na kuta watu. Hadi bado kuna dengine ni mbua tenje. Na mkoro wangu kaniona. After scene, mimi nadhani kuna mtu aliniona hata wa familia. Tunakuja kijani kwa mkoro wangu. Anaanza kuniletea hizo za kupona. Alana ni sasa venyali niona nikiponana. Ana shindwa rada na namwambia nini? Mko naonga jonga mimi napona. Mingi, nitenje ngapi mshaipigage na day mkitoka tu mkipiga roundi. Asiye kama kuna day tushashuka na matenje 15. Mavifa. Kadi simu ya TV hivi. Matenje 15 sawa. Mimi nyenye kuna. Hebu nipigie usiku ilikuwa aje mkichapa na mlikuwa na. Yenye pikikuja hivi table. Atuende kuza simu. Niwe chukua simu yako, chukua yako mnagawa na masimu. Waenda kibivi yako, waende bibi yake. Nipigie usiku story usiku ilikuwa aje. Hai. Hiyo siku hiyo siku yenye Saturday banga matenje, matenje 15 hivyo nimekwambia. Asi niko na tu murio wangu. Murio tu wangu wa mboka. Waja kuna ule murio mboka na kuna murio murio. Kuna murio na kuna ule murio mboka. Ule murio wenye mnengeka na ye shugli. Dungi. Sa murio wa shugli sasa. Kitu metoka na ndugi. Hizi tu za loan tena? Nduzi ya loan tu. Kumetoka na ndugi. Iyo diari nduzi kubaki. Nduzi nuludinae. Kumetoka na ndugi. Shengi hapo CBD. Chapa kifo ya kwanza. Chapa ya pili. Chapa ya tatu. Tukona tumuguza sana CBD. Tao tu bado. Tukona tumuguza. Ndiyo tao ndo kuna. Tao ndo kuna doyote. Tao. Tukona tumuguza sana CBD. Ikabaki. Rada ni gani? Ushike hizi kijuja. Ndiyo kujuja kia kuna wangana matenje. Kenyatta huu Kenyatta University. Kenda hivyo mbele ya bitika. Kasema acha tuende hizo area. Kia tuponeko. Iyo area. Kumbo yu day. Kulikuwa na event fulani ya. Hawa tu, ama studio wakia hivyo kwa natigia event plan hizo area. Hizo area zao. Sasa tukua soma, tukienda. Tukafika di tika. Tukafika tika sasa, tukasoma sasa hapa. Hapa ni kuhudu tukilala na. Hadi ma area. Sasa ni kukuja ni madhari. Hapo tika. Sasa tukanza kukuja. Tukafika hapo juja. Tuka uwa kifaa. Iyo ni ngapi? Tenje ine, sawa. After kutoka hapo tika, sasa tukakuja hivyo tukapatana. Notoa yu ni, wakia yu, walikuwa na event.
inakwambia hapo sasa na sasa tulimura. Matenge za mastube. Eh? Hizo area. Mm. Nisha. Nidere tuwa nipeleka tu karibu na pavement, karibu na tenje. Mm. Akane kisha tu hizi. Nino striker ni. Hadi kuna zingine zenye na. Na shuka. Sawa. Mm. Unashuka na shuka. Mm. Mambiwe ni ngoje mbe. Na shuka. Sawa. Mm. Siyame ni ngoja na mbele. Mm. Si ni road. Mm. Kuna pavement, kuna pavement. Mm. Yako ile, ako hii pande ya pavement na ile pande ingine. Mm. Si mina shuka. Mm. Ai, nabuka road. Ai, nende ya tenje. Eh? Na nakaza. Nende ya tenje. Ai, na uma. Nabuka road nayo. Kwa ndudhi. Chua. Tena vingine. Ai, hiyo deno kama tulipona. Eh? Mtungu malenda kupona hapa nini, hapa KC University. Mm. Ndotucha patende ya mwisho, Redmi. Ya mwisho. Redmi? Eee. Eh, mm. Kama hii yako, lakini sa ilikuwa ni safi mbaya. Eee. Hii yako pia ni safi, lakini hile pia ilikuwa ni safi. Saa, hapa KC. Mm. Kwa uwa moja. Ai, tukata shuku, tuka kuja hivini ya kipa. Na hii, na hii depo. Mm. Tukazunga, tukaingia area. Tuka kuja. Kwa table. Penja, penja, penja mikuwa na chapa ni kivieka kunda. Nika nimevaa nguo ya stretcher, mm. Yenye ni tight. Sawa, mm. Na tio juu. Sasa penye nikitoa na kitupa tu, mm. Juu ni stretcher. Na kitupa tu, buda, tufi kama area. Mm. Table, tuko na matenje. Mani yo day, ili ligawa na matenje. Eh? Sunny door. Sawa. Mukapika ni mzangu, ule mana kani nasimu zaki. So mlikuwa mnapima mna like mnagawana hizi matenje juu hapo kuna Samsung kuna Redmi apu, kuna hapo sasa tunaangalia tunaangalia vifaa vyenye vinakaa mmm tunagawana na kulingana na vifaa vyenye vinakaa mm. Kama tuseme kuna Redmi mm. Redmi ya 28 ya 128 GB mmm na bado kuna ki Samsung ya 128 GB mm. Mimi nachukua Samsung ile maana nachukua Redmi kama kuna tenje ya 64 mmm ya hata Huawei mm. Na kuna tenje ingine ya 64 ya Infinix mmm pia hiyo inachukua 64 mmm ni pia chukua 64 ingi sasa ni hivi amkupata iPhone ai iPhone hizi kosekana eh iPhone hizi kosekana unajua mkaenda hizi simu mkauza ukapata pesa ngapi hadi sasa nikumbuka do ya hizi unyani hadi mm. Nilikuwa nafanya mara moja mm. Yani liwangani daily. Mm. Hadi kuna shughuli nyingine mimi nimepiga. Nimepiga mm. Kabisa. Na nimepiga shughuli nyingi sana. Ni wapi ilifika ukasema eh manzee eh wacha tuniache hizi story. Ni nini ilifanyika ndo ukachana nayo? I think hadi tumeenda Juja. Mm. Sasa Juja Kiambu kuna sasa watu wanaenda kudebia huko. Mm. Ni kuna tu dereva wangu mwenye tumevia. Umenye tulitanga tu na yeye to matenje. Huyo mm. Yona lidebia. Sawa. Nianae Juja. Shauri wa vifaa. Mm. Sawa. Ile nyote na kuwa kwa ya mwisho. Tuende. Sijui derani kuguza gari nye na ndungi. Yeye. Kuna dunga. Sawa. Mm. Mwona ngalu tumedunga hivi na kuna mafala mobi na kuja kitu uzi ya tiwezi. Eh? Si mimi natoka po kwa mwizi natoka raba. Eh? Dere badu hati badu anaka badu kutuwa nduzi raani. Mm. Ata chapeje nduzi hati tuende. Mm. Duda. Akabambu. Na wase. Yo masani nisha toka raba maa niko mbele maa hati nenda kubuka wall kama mm. Nimepitia wall na rada ni staff yo pande ingi usi kumbe dere wangu jo minye nilikuwa naye jo kumbe ya menda ku ye bodo na de bodo kutuwa nduzi raani maa mbala chayena nduzi isi tuende ye bodo na shugulika na nduzi maa ngoria wangu maa eh kidogo mbika mpikia buda eh mm. New patch nini sile pande nilibuka wall eh? Mm-hmm. Kuwa ndanga, lina kabili nye muronga na madua hivi. Buda, nduzi ya ule kijana ajo, apla nduzi kuchomu. Jena pia nyekapo jia nduzi, sawa. Akachomu wana ndu. Buda, eh? Kuwa na vinyo muronga mefanya hivyo na patch, eh? Nika ingizi yanga uoga. Kwa nina cha unyani, nika ingiza uoga. Sawa. Nika kuwa muoga. After kuzika tuwe murio wangu hivi mm. Eh? Ile uoga ikaniingilia kabisa mm. Sasa hiyo uoga eh? Mm. Kuniingilia hiyo uoga ndio ilifanya nikacha unyani sawa uoga ni yani uoga ile kujanga tu hadi ile yenye atibenye ni dhambi ile tu ndio hivi na moral mm. Tuume vitu ikaisha uwe kwa chai unyani ilikuwa ni wichi ya sasa unyani ni wacha last year eh? Last year oh
hadi kama andamano pia tumeibia watu nani mimi sari ni macho nani tena so na bado mimi bado ni boy mwenye bado anajiji around mimi sari ni buda tu mwenye acha hadi buda buda 35 years mimi bado ni boy anajiji around sawa lakini ndani mimi nacha lasti So msee anaweza una hii video sema huyo boy bado anaweza kuwa ajareform. Ni nini sasa hiyo unafanya zenye zinaonyesha? Hizi ni vitu ulishaacha. Sasa hizi yenyewe unakula tu ile ndogo juu. Ulikuwa na geti video mingi, si ndio? Na sasa hizi inafika place. Bado uko na hiyo talent ya kufanya hizo vitu but sasa hizi unashughulishaje na maisha yako? Sasa ndio ndio kama mimi nasema mimi niliacha mambo ya unyani sana. Na msee anaweza kuaminiaje? Cheki mimi, eh? Adego ni parani mekaibi bezi na watu likuwa ni nguye. Nge kaa bezi. Jio ni luka mtu hotspot. Natafuko na manjege. Natafuko na mabani. Nime piga koto. Hati unyani ya tulazimu wendo upiga tunyani ya tutenje. Kuna ili unyani uliendo ukafanya, ika kufanyo kwa wanted kabisa? Kwanza unyani ya koto. Yabu niambi yo koto yo siku mulimu. Unyani ya koto ni mbaya sana. Ni nani mulifanyia hiyo nini ikakoe ikaletea ngori? Ai si manpani huruma. Piga story. Mna huruma kupiga koto. Tumepiga koto. Si tumanarada ni safi. Tushapiga koto. Tushaenda tumuuza ma asset. Tumanarada ni safi. Kumbe kuna man alitusupport. Akatuona. Akatupiga na kamera tenje man. Akapiga picha? Man. Na tenje. Sawa. Tumepiga koto tumanarada ni safi. Eh? Muliba nini na nini? Eh? Gulu. Nini ufa. Ma electronics kwa hiyo keja. Tenje zenye tukawa tunacharge. Hapo ndani hiyo nyumba. Eh? Kwenda tukauza. Tukakuja tukagawa na do. Ule morio wangu akaenda bezi yake na kuja bezi ya. Kwenye natumia bezi yangu maana nimetulia. Eh? Eh, nafikishiwa habari. Tijimuka leo mattress hiyo. Najiuliza na nani? Ati na manjege na mabani. Ubole morio wangu alienda penyali na kumedi. Alienda kalalisha, sawa? Wale wasa wakampata, eh? Wakampiga mboko. Na kaenda stage, akapelekwa stage. Sawa? Sina na tu hariba nilikuwa nimekaa base. Na mbonga tu hivi, nenda hoja. Ukae paga. Eh. Kwa hoja. Hizi wizi zote ulifanya, si ndio? Kwa hiyo nini yote, ni regret gani unakuwaga nayo chini unakaga chini unasema, "Hey, nazi mimi u regret." Mimi u regret. Eh? Venye nilikuwa nyani na bado venye nilipoteza mamlio wangu, sawa. Vile? Venye pia nimepoteza mamlio wangu kwa hii shughuli. Sawa. Masengine mungu alu chini na regret, sawa. Venye yani, venye nilikuwa, siko venye nilikuwa. Nilikuambiaje, mimi nilikuwa mkuchopi. Sawa. Nilikuwa mkuchopi design, eh? Ningesoma. Eh? Niko sure. Form 4. Eh? Form 4 ningepass na niende uni. Ninakaanga hivi chini. Nasema venye nimejaribianga maisha. Na pia tajiri yangu. Juu ya ule fala mimi nilienda kupelekea sponsor wangu na mariba 10. Nasema tu saa hii, mimi saa hii wala saa hii. Nilikuwa venye huko. Nikuulize kitu moja. You regret sana. Wewe regret sana. Bye. Saizi msee mwenye anaweza kutaka kusaidia na nafeel au boy anaweza muamini aje? Anaweza kukutrust aje like akikuitia shughuli ama atakulete kwa shughuli ufanye, anaweza kuamini aje like, "Ai manzi saizi." How can someone trust you in short? Mura na mimi sai mura ni amini. Design sina ile tamaa ya kuhu. Sina ile tamaa ya kupata mingi haraka. Ile tamaa ya kupata mingi haraka nilishaacha. Saa hii, eri, nikulele kidogo yenye iko. Na nikule miaka mingi. Kuliko, eh? Kulele mingi. Na kufa haraka. Nini, tunajaribu kuambia ni maisha mzuri fupi. Na bado kuna maisha ngumu re. Ngumu refu. Design, ile maisha ngumu fupi. Maisha mzuri fupi, eh, niliwaja. Saa hii, ni maisha ngumu mi. Tangu reform, madha yako alikuopokea aje? Ha, mi mkwala ngu unaifu na mimi siku hizi aje. Ha? Mkwala ngu unaifu na mimi mbaa. Enyea unangainye kijana yake.
kijana yake yenyewe aliacha unyani yenyewe kijana yake hapo saa. Kijana yake kwa sambamba. Sasa yeye nyadi mkoro wangu siku hivi. Yenyewe. Hata kama simpeleke yangu yenyewe naweza pata. Lakini hivyo tu. Anaishanga hivyo na dansi. Kuna skill yetu nakuwa nayo. Skills. Skills aje. Yenye umejifundisha. Mimi nilikuwa nachanga futa. Nikawaacha. Kwaacha. Ya unyani bado. Unasikia unaona venye unyani iko na regret ni mingi bado. Mimi nilikuwa ngadi futbola. Nikawaacha. Sasa uko na miaka ngapi? Sasa hivi na miaka 23. Na unaamini uwezi rudi kwa futa na upasu career kwa futa? Hiyo ni quest time. Aje. Design. Mamuri wangu wengi sana. Nimekuwa nao futa. Hakuna penye umeenda. Na wengi wao ni marehemu. Design futa kaya kuna menudi futa. Siwezi rudi. Futa ni kuwe time. Futa ni kupimana. Futa ya Kenya ina do. Futa ina do. Futa. Futa ina do. Design misa yu kinambia ti unipeleke futa ti kena kinga ball. Nasemaje. Yo ni kuwe time ya maisha. Saa hii miki tunazadai. Saa hii ni shuguri na nimebia do. Na shuguri na nitoa chini na pia kama hali. So saa hizi, wewe ni nini, ni nini unaweza like taka ufanye ama mse mwenye amechiki video anataka kukamia through, si ndio? A change life yako ikuwe better. Unaweza taka sana kufanya nini? Hivi kutoa nadai saa hii, mtu mzuri. Msaki kama. Na nadai kukusaidia. Nadai kunisaidia. Na nifungulie tu busy yangu. Busy. Enye neva, si ya bizi enye nenda kuandikuwa. Bizi tu yangu, yangu tu kibinafsi. Bizi kama gani? Ushaifanya bizi kwanza before? Neva maintain bizi. Hata kama sidi ifanya, lakini neva maintain bizi. Bizi enye mimi ndiyo na jiemploy. Hakuna ati kuna employer wangu. Mimi ndiyo employee. Na mimi ndiyo employer, sawa. Design, mimi msaki kujana bizi kama ya mtu tuseme ya kunifungulia. Kama ada songs to phone. Kama ada songs to phone. Songs to phone ni self employed. Si lazima ati mtu aende kuandike. Ni mtu akudresi na tools. Akulete lapi. Akulete computer. Akulete ma device hizo. Na kuonyeshaje na kubayade kibanda. Sawa. Na kuonyeshaje ndugu yenyewe mimi nenda kusaidia leo ni hivi. Na hii ninakubali. Sawa. Design. Shughuli yenye na kuiwe miaka yangu yote. Ni skills gani unaweza tamani kujifunza kujua kufanya? Yenye unajua hii ni skill nikifundishwa hii skill kufanya inaweza nisaidia. Mambo na computer. Hezi ukiweza kutana na mse mwenye ulimpinchi phone hivi. Na ukae na yeye hapa mali niko na yako hapo mali uko. Unaweza mwambia nini? Unaweza mwambiaje? Iza ni venye hizo enzi kuko na namna. Hivyo tu. Yenyewe nimesha kupona jo, nimesha ingia na kifaa. Mambo iliisha, tukaendelea mbele, lakini saa hii ile tabia ndio si. Sasa design kama nilikupona, naweza kuambiaje hiza jo, sineke lawama hiza. Ni venye hizo masiku jo. Tuko na namna ndio maana wanakupona, lakini saa hii hizi kupona juu niko na namna labda kuna venye kuko Sawa. Design kama nisikupona. Mimi hakuna venye naweza kuletea DM mambo hiza tu. Labda kwambie tu hiza. Wenye hakuna kitu tunafanya. Tutakupatia doa ati nikuona. Kuna boy pale bado ako maybe anafanya ana aspire kufanya ile shughuli uko unafanya ku snatch phones. Si ndio? Unaweza ambia boy ka huyo nini? Hiyo si rada. Hiyo kuwa na simu si rada. Hiyo kwenda kuwa na simu ndio inakuharibia maisha, unaweza daddy. Uache dunia uko bado mless. Na labda sajali kwa na mpango na we. Design hiyo shughuli ya unyani ndio sipo kuibia watu. Inanga yani ina faida. Wadi ndio za unyani zinaisha ngadu na shindwa rada. Namba yako ya simu ni gani? Mimi namba yangu ya simu ni 0713019372. Ebu rudia tena. 13 07 13 01 93 72. Sawa.